Huku chama cha Ford Kenya kikijiandaa kushiriki uchaguzi wa viongozi wa chama hicho mashinani kaunti za Trans Nzoia na Bungoma mwezi huu wa Mei, kinara wa chama hicho ambaye pia ni seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula amepuuzulia mbali madai kuwa huenda chama hicho kikawateua viongozi kwa njia ya makubaliano bila kufanya uchaguzi. Akihutubu katika hafla moja ya mazishi eneo la Saboti kaunti ya Trans Nzoia, Wetangula ambaye ameonyesha nia yake ya kuwania wadhifa wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao, amehoji kuwa uchaguzi chamani utasaidia kukuza udhabiti wa chama hicho mashinani mbele ya siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, huku akisisitiza kuwepo kwa uwazi, haki na usawa kwenye uchaguzi huo wa viongozi wa chama cha Ford Kenya mashinani. Mimi ni kuhakikishia uchaguzi utakuwa wa uhuru, wa haki, wa ukweli, vile slogan yetu iko. Itakuwa fair election. Na tumeanzia chini. Tumeanzia polling stations, tutakuja paka division, yaani ward kutoka ward, tutakuja sub county, kutoka hapo tuche kwa county mzima. Kauli yake imepokelewa vyema na baadhi ya waniaji wa nyadhifa mbalimbali kwenye chama hicho cha Ford Kenya kaunti ya Trans Nzoia, ambao wameelezea imani ya ushindani huru, huku wakidokeza kwamba huenda hatua hiyo ikaimarisha uungwaji mkono eneo hili ambalo linakisiwa kuwa na idadi kubwa ya wafuasi wa chama hicho. Kama ya kwamba uchaguzi wa haki, huru na wachague viongozi ambao wako tayari kutetea chama na kusimama na wananchi wao kwa ajili ya maendeleo ya Trans Nzoia. Uchaguzi huo unatazamiwa kufanyika katika maeneo bunge yote humu nchini kabla ya uchaguzi wa kitaifa kuandaliwa baadaye mwezi huu. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.